babo. Mimi nafanya kazi bandarini. Unasema? Mimi nafanya kazi bandarini. Hapana bwana, shilingi 10,000 yote ya nini? Bige ya shilingi 10,000, mimi sina maajabu yoyote kitandani. Kwanza kwa sura gani hii kwamba nikupe shilingi 50,000 mimi? Nakupa shilingi 2,000 peke yake. Hapana bwana, shilingi 70,000 yote ya nini? Usije ukajuta pesa yako, mimi sina chochote ninachokijua. Mimi uwezo wangu na ujua kabisa natakiwa nipewe 10,000. Hivi kwa jinsi unavyoniona hivi mimi nitakupa shilingi 50,000 hata hiyo. Wewe unachukua shilingi 2,000 tu peke yake, sikupe hata shilingi 50,000 hiyo. 70,000 yote ya nini? Usije ukajuta. Ushawahi kumpa bwana wake 70,000 afu ukifika chumbani ana lolote. Ndio bibi. 70,000? Bibi kiwango changu nakijua, nipe 10,000. Sikia. Mimi yule pale mke wangu. Kwa hiyo wewe mdogo wangu ni kaka yako. Hapana, hapana. Hiyo gesi na kunguni mimi naijua. Singetea ujingo umesikia? Nakwambiaje, mimi yule pale ni mke wangu. Akija hapa wewe kaka, mimi kaka yako, wewe mdogo wangu, full stop. Naijua hiyo gesi, mimi siingidisha kuingia na libabuli moja mtu mzima. Nakwambia hivi, yule ni mke wangu, mshenzi wewe, mbwa huyu. Hapana, hiyo gesi nyingine uliyotaja haina fedi. Haina fedi. Wewe ulichokuwa unakataa ni kitu gani? Si ulikataa usio mwanamke wako? Baba uife. Anita mimi uife. Mimi wifi yake huyu. Hey, sasa kwani kukuita hivi kuna tatizo? Mimi huyu mdogo wangu. Mimi kaka yake. Wewe wifi yake kuna tatizo gani tena hapo? Kama alivyokuambia, bibi hapa mpenzi wake. Naitwa Pasi. Wewe unaitwa Dani. Unaona? Unasikia na kuuliza? Hivi unanifanya mimi sina akili eh? Huyu mwandazimu anaongea maneno yote hayo. Kinachokufanya ukatae nini? Kiokote. Alafu wewe haya masaa yako ya kumeza dawa za UTI. Hapa sasa hivi unafanya nini wewe? UTI na hapa ulipo vinahusiana nini? Nakuuliza, dawa za UTI na hapa vinahusiana nini? Wewe, tena shukuru Mungu nilikukubalia tu. Miguu yenyewe imekomaa kama ng'ombe aliyokosalisha. Unakuambiwa maneno mazuri sana sana na ndugu yako, inabidi wewe unashukuru. Babie dada yako asante kwa kusifia. Wifi asante kwa diaba ya bume. Kuna mtu ananisifia hapo? Na kati mtu ananitukana mshazi mkubwa mbwa huyu. Takupiga vichwa vya ulimi wewe mbwa wewe. Unasemaje? Kwani huyu mwanamke gani? Mwanamke gani unaenda kuniokotea mwanamke uko kama sampula ya mtumba huyu? Thank you. Asante. Nashukuru. Wifi bugwada. Binadamu tupendane. Sasa ndio hivyo, huyu kaniambia atanioa, ila ananioga sana kaka yako. Babia wewe ananipa hela kidogo kidogo, bibi ananipa hela nyingi sana mpaka naogopa. Hebu acha ujinga, umesikia? Mimi huyu hata senti tano sijaacha nyumbani. Hapo sasa hivi unasema kwa mimi. Mimi hapa nakuonga shingapi wewe? Shingapi nimekuonga mbwa wewe, mshenzi mkubwa huyu. Wifi, wifi, wifi. Tustiliane bibi na wewe bwana, mke unabona yule anayekuja. Yule bibi mume wangu nimeolewa. Alafu yule kisungusungu. Sasa mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Unasema? Vipi, mbona uko hapa? Huyu hapa mshikaji wangu. Huyu hapa yeye dada yangu. Yaani mtoto wa shangazi wa anti. Anti, bidabu, msalimie anti. Bana sikiza nikwambie. Mimi huu mchepuko wangu, huyu hapo mke wangu. Full stop. Kama alivyokuelezea kwa upana zaidi, babo ya ukoo wetu. Huyu yupo mmoja wapo katika ukoo. Kwa ina maana kwamba wewe umenitafunia mke wangu. Si ndio? Jibu ndio, alafu endelea kumpa maneno mengine. Thank you. Sasa cha kufanya mimi na mimi nimtafune mke wako. Kwa hiyo unataka kula mke wangu? Sasa nifanyaje kama wewe umemtafuna mke wangu? Sasa ngoja nikwambie, huyo mwanamke anauma kifadulo hapo alipo na kichaa cha mimba. Sasa mimi sijali, sitojali kwa sababu wewe umeshatafuna mke wangu, umeshamjua alivyo. Na mimi namtafuna hivyo hivyo mkeo. Ndio kula. Ayy!